Kaya 17 katika kijiji cha Msanda Muungano, halmashauri ya wilaya ya Sumbawanga mkoani Rukwa zimebaki bila makazi baada ya dhoruba kali kupiga eneo hilo na kuacha uharibifu mkubwa. Taarifa zaidi na Amos Wilson kutoka Rukwa. Huu ndio uhalisia uliowakuta wakazi wa kijiji cha Msanda Muungano baada ya dhoruba iliyoambatana na mvua kubwa na upepo mkali, nyumba kadhaa zikiwa zimebomoka na familia zikikosa mahali pa kuendelea na maisha yao ya kawaida. Wakati tukio lilipokuwa linaanza, nilikuwa kanisani, nilikuwa nimewacha watoto wanaangalia video, kuangalia nje mlango wa kanisa, nikaangalia bati zinakuja kule kanisani. Sasa ndipo nilipokimbia kuja hapa nyumbani, nikakuta watoto wote tofali zimewafukia. Watoto nguo zao hazipo, hazijaonekana, wala vyombo, yani vitu ovyo hapa. Hata vitanda vyenyewe pia vimeshaharibika. Uongozi wa kijiji umethibitisha kuwa kaya 17 zimeathiriwa, huku watu 2 wakijeruhiwa katika tukio hilo lililotokea Januari 4, 2026. Kwa nyumba hizi kuna zingine zimetokomea kabisa mpaka chini, zingine zimetolewa paa. Kwa hiyo kama mimi mwenyekiti, naomba msaada wenu wa kiserikali kwa watu wangu hawana pa kuishi. Tumepatwa na adha hii, ilikuwa tarehe 4 kuanzia majira ya saa 6 mchana. Tulipata adha hii kutokana na kimbunga ambacho ilikuwa mvua zilizokuwa zimeambatana na upepo mkali. Hiyo adha ilitokea ndo kama mlivyoona. Lakini tunashukuru kwanza kabisa kwa jitihada za Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kuja kututembelea, kuwatia moyo wananchi, lakini pia elimu ilitolewa kuhusiana na kuchukua tahadhari kwa mvua hizi zinazonyesha na upepo huu unaoendelea. Sisi kama serikali kwa wananchi wetu, kwa kweli tumeendelea kutoa pia elimu kwao kuchukua tahadhari, lakini pia tumeendelea kufuata ushauri wa Mkuu wa Wilaya kwa maana ya kujenga nyumba katika viwango vile ambavyo pia wao wameelekeza. Katika hospitali ya Dr. Atman, majeruhi hao, baba na mtoto, walipelekwa na kutibiwa mara moja, ambapo mganga mfawidhi ameeleza kuwa hali zao zimeimarika. Tulipokea majeruhi 2 ambao walikuwa ni baba pamoja na mtoto, ambao ilielezwa kwamba walipata majeruhi kutokana na kuangukiwa na kifusi wakiwa nyumbani. Na baada ya kufanyiwa uchunguzi, baba alionekana alipata tu majeraha eneo la kichwa, hasa kwenye paji la uso, lakini ambapo alikuwa na kidonda. Lakini pia mtoto yeye alikuwa amepata maumivu sehemu nyingi za mwili, lakini hasa upande wa mguu mmoja alikuwa hawezi kutumia kabisa. Ilifanyika x-ray na ikaonekana amevunjika mguu wake wa kulia kwenye paja. Na kesho yake aliendelea na dawa kulingana na majeraha kidogo ambayo aliyapata, lakini wote waliondoka wakiwa na hali nzuri na hakukuwa na changamoto zingine. Kwa sasa familia zilizoathirika zinahitaji msaada wa haraka wa malazi na mahitaji muhimu ili kurejesha maisha yao baada ya kupoteza makazi yao kutokana na dhoruba hii. Amos Wilson, EATV, Rukwa. Asante Amos Wilson kwa taarifa hiyo ya dhoruba kutokea kule Rukwa, na tunaungana moja kwa moja na mkuu wa wilaya ya Sumbawanga Nyakia Chirukile kuweza kufahamu walau kwa uchache hatua kadhaa ambazo zimechukuliwa mpaka sasa kuwanusuru wakazi wa eneo hilo ambao wamekumbwa na dhoruba hiyo. Mkuu wa wilaya, karibu sana kwenye EATV saa moja, habari ya Sumbawanga. Sumbawanga salama kabisa. Habari hapo Dar es Salaam? Hapa ni salama sana. Maeneo ambayo tumeyaona kwenye taarifa iliyopita hapa ni maeneo yenye hatari kiasi gani? Yamewahi kuripotiwa awali kwamba watu wakae na tahadhari ya kukumbwa na dhoruba kama hii, au ni mara ya kwanza? Sote kama tunavyofahamu kwamba Sumbawanga ni eneo ambalo pia liko na ukanda wa bonde la Ziwa Rukwa, na vile vile tunapita pia kwenye bonde tunaita Rift Valley. Kwa hiyo kumekuwa na hali hiyo ya kupokea mvua ambazo wakati mwingine zinakuwa na radi, wakati mwingine zinakuwa na upepo mkali kwa maana ya dhoruba. Na
kwenye hii halmashauri ya wilaya Sumbawanga ambayo kwa sasa ndio tunaizungumzia, Desemba mpaka tarehe 4 ya mwezi wa kwanza huu tunaozungumza leo, ikiwa ni tarehe 8, jumla ya kata 9 zilipata madhira tofauti tofauti. Ziko kata ambazo ziko upande wa Ziwa Rukwa, kuna wavuvi walipigwa na dhoruba, lakini kuna makazi ya wananchi yalizingirwa na maji kwa maana ya makambi hao wavuvi. Ziko kata ambazo nyumba za wananchi zilizuiliwa na nyingine kubomoka, na kwa hiyo tumeendelea kutoa taarifa. Na mkuu wa wilaya, baada ya hayo yote, kuna hatua gani imechukua za kimsaada kuwatembelea wananchi? Hatua za kimsaada mpaka sasa ambacho tumekifanya ni timu ya maafa sasa kwenda kufanya tathmini ya kina, kwa sababu eneo lililopata madhira ni kama nilivyokuambia kata 9. Kwa hiyo wataalamu, kwa maana kamati ya maafa ile ya wataalamu bado iko ndani, inaendelea kukusanya data kamili. Mheshimiwa mkuu wa mkoa anasubiri hizo data sasa ili tuweze kuwasilisha serikalini, lakini kwa maana ya misaada ya awali ni kwa wale ambao walipata changamoto hiyo ya kiafya na ni jamaa kusaidiana, kwa sababu watu wengi nyumba zao zimebomoka kama ulivyoona hapo kwenye taarifa. Kwa hiyo kama nyumba zimebomoka, tumeomba ndugu jamaa na marafiki waweze kuwahifadhi. Maeneo mengine sasa, tahadhari gani mmewapa ya kuchukua wasikumbwe na matukio kama haya pia? Tahadhari ya kwanza ni aina ya tahadhari ya kwanza ni kuhakikisha wanaishi katika mazingira ambayo ni salama salimini. Kuhakikisha wanaishi katika mazingira ambayo ni salama salimini. Lakini tahadhari nyingine sasa, ili kwa siku za usoni wasiendelee kukumbwa na madhira kama hayo, ni kuhakikisha kwanza tunapanda miti kwa wingi ili iweze kuzuia upepo. Lakini wale ambao wanaishi bonde Rukwa, tumewaambia wananchi wasogee kwenye maeneo yale, kwa sababu Ziwa Rukwa lenyewe linapokea maji halitowi. Kwa hiyo linapopokea maji yale yanaingia tope, yanaingia miti kutokana na uharibifu wa mazingira. Kwa hiyo limekuwa kina kinazidi kupungua siku hadi siku, na kinapopungua maji yanasogea kwenye makazi ya wananchi. Kwa hiyo tumeliko pembezoni mwa Ziwa Rukwa, basi wahame waende kwenye maeneo ambayo ni salama zaidi. Kwa hiyo tunakushukuru sana kwa muda wako na kwa ufafanuzi huo mzuri kabisa kuhusiana na haya ambayo yanaendelea hapo Sumbawanga. Asante sana. Nawatakia kila la heri hapo East African TV. Mtazamaji, tulikuwa tukizungumza hapo na mkuu wa wilaya ya Sumbawanga Nyakia Chirukile, na tuombe radhi kwa muonekano wake wa picha, na nadhani changamoto